Yes, please. On Moi Nairobi Gas, the number that we have been told, I mean the number of the students that the number of the students who passed away is 9. Very unfortunate, by Saturday when we were there, tuliambiwa kwamba wanafunzi 8 walikuwa wameaga dunia kufikia Jumamosi, na kuna mmoja ambaye alikuwa katika hospitali. Tuliharifiwa jana usiku kwamba alifariki. Kwa hivyo idadi ya wanafunzi ambao wamefariki katika mkasa wa Moi Nairobi Girls ni wanafunzi 9. Na hakika kusema kweli ni kwamba tulihakikisha kwamba maafisa wa Wizara ya Elimu walikuwa huko, na mwalimu mkuu na wenzake walipanga kwa kila mzazi, kila mwanafunzi achukuliwe na mzazi wake, na mwanafunzi yeyote asiruhusiwe kutoka shule kama hajachukuliwa na mzazi wake. Kwa hivyo sidhani kwamba kuna idadi yoyote ya wanafunzi ambao hatuwezi wakati kusema mahali waliko, kwa sababu wote walichukuliwa na wazazi wao. Na mambo ya shule ya upili ya Alliance Girls, tulipata ripoti, tumeandikiwa ripoti na bodi ya shule, na tuko kwa uchunguzi, na tunataka kuchunguza hiyo ripoti ambayo tumepewa. Kwa hivyo hatuwezi kuzungumzia maneno ambayo yanachunguzwa sasa, na hatujakamilisha uchunguzi huo. Na unajua maneno ya walimu, waajiri wa walimu inashughulikiwa na tume ya kuajiri walimu ambayo ni Teacher Service Commission. Kwa hivyo kisheria, kusema ukweli, sisi kama wizara hatuwezi kuzungumzia maneno ya utumishi wa mwalimu fulani. Kukitokea shida, kama ni maneno ya nidhamu ama shida yoyote na walimu, sisi tunawasiliana na Teacher Service Commission kwanza. Kwa hivyo tutafanya uchunguzi, alafu tutawasiliana na Teacher Service Commission, kwa sababu wao ndio wako na jukumu kama mwajiri wa walimu kuchukua hatua na kuendeleza uchunguzi huo. I thought that was final. That is very simple, my friend. We will plan around that. It's a very simple, straightforward issue. By the time we made a request to them that they make sure the elections take place before the 17th, what we are saying is that the school environment, not all schools are polling stations anyway, but most of them are polling stations. Unfortunately, many of them are primary schools. We will work on a framework together with our colleagues in the inspectorate on what we will do for a day or two during the time that polling is taking place, so that learning is not disrupted, as it were. That is a much easier issue to handle than the nightmare of the IBC failing to consider our very humble and reasonable request. Thank you very much.